Unaanguka. Kuna mvua leo hapa. Naona kumenyesha. Leo ni baraka. Wewe kuna jamaa atakutoa. Haga huyo. Akujanyesha mwezi mzima, kumenyesha leo. Yaani atujaona mvua kwa polo. Na leo ndio hii. Akujanyesha. Katika safari yangu. Natembea na nani? Babe. Mambo. Mtoto mpoa sana. Which one? My one and only. Unajua kupata mrembo ni ngumu sana. Majority hapa watu ni player sana. Huyo si player. Anyway guys, we finished. Tumemaliza. So choose this face. Ukiona mtu live na unaona sura yake hapa. Ziwake zimwagike. Guys, send the gift trap. Grab the screen. Let's go. Connect with our number one gifter. Let's go. Hey, bro, I take a gift. Ziwake zimwagike. This is a team tap tap. Tap tap. Yangu nikijaribu nitoe sahihi na hapo. Wafanye hii kazi. Malizia Derek na tuonea. Ako wapi? Twende. Yes. Mtu mama. Uko Ekelea. Watu wa Samsung ile ya kufunga na kufungua, unaweza chukua. Hiyo inayotaka paka swimming. Au natuonea. Wewe weka yako imecrack hiyo. Unyana pia. Kikiza maji itahaki. Unyana pia nipate. Hapa tuko kwa kuni. Guys, boy inakuwa kwa picha. Kwa sawa. Nichukulie picha. Lia,
Thank you.